Ingia tu, Rando dasha enda. Amesema nini? Mambo sio mzuri. Mbona, amenyonge maji? Na akaeka kifuri kwa mrango. Ah, but siko na funguo. Ameenda nayo imagine. Amesema mpaka one rent yake ndo ataileta. Wow. Hauna ujanja yoyote? Eh, leo ameniwesa sweetie. Yani shetani ameamua itabidi nimepozuti kwa internet ndo ni survive Nairobi. Sasa mtu ana marafiki akifungiwa nyumba. Sina maanisha nilalange tu kwa ba. But tunaweza korabo kwa keja kangu hata kama sina hot shower. Niko na stove na karai size yako. Uko sure? Of course. In the meantime, tatafutia kifuri janja tone kama tapenya. Guy, si mdosi wako atajua kivunja? Si kuvunja, ndaiundia master key. Unaweza? Ilikuwa naunda samani. Sidhani kama nimesahau kabisa. Ukitoboa, mimi ni wako. Nipeleke hata kisi ukitaka. You mean? True story. Nikitoboa yo master key, ndapata mpaka access ya bedroom. Kabisa. Niko kwa soko. Ukimaliza wewe niambie. Sioni vile kifuri inaweza fanya mwana wa Israeli akose kufika Kanani. Kama ndoa zinavunjika, kifuri ndio itanishinda? No way. Tansa sahi. Ah, sawa. Matiro, unajua by the way ndakumbuka zile pesa ulipeana. Nasikia uchungu hadi kwa gore kipote zile za mitochondria. Sasa ningefanya nini? Ningeacha nirushe? At this point kurusha inakaa more cheaper. Kwani plaster ni how much? We, ningeanguka, nipasuke sura, nifanane na changirai, alafu niache tu. Aha. Wewe hata ukifanana na korabo ya Mugabe na Uparanya, siwezi kuacha. Wewe ni wangu milele. Pesa zingine zitakuja tu njoona. Tani bahati si kuwa nimetupa hizi karai. Nikuwa nimefikiria kuzipiga teke bali sana. Usizitupe by the way. Unajua hii labda itatuletea milioni yetu ya kwanza. Mare mare. Si ndio? Naikuwa na we. Labda niende niuzie Obama potiku wa White House. Otherwise, sioni milioni moja ikikaa mbele sana. Mungu ni wa maajabu. Utashangaa sana. Ama, tujikidnap. Tuone kama MCA atatuonekania tena. Wee, akiniona huko ataonekana nikuzoea, nimezoea. Tuachane tu na story ya do sweetie. Kitu yenye iko ni ati tuko na each other. Hiyo ndio ina mata. Ushaisikia each other imenunua kampi hata kama hoja ka spinach. Ai. Njuguna, ni mimi unataka ama ni pesa zangu? Matiro. Sinajua vizuri sana ni wewe unataka. Sawa. Basi story za do zishia. Wewe, unafanya nini kwa milango za wenyewe? Nikimaliza kufanyia mlango kenye naifanyia, itaacha kuwa wenyewe kuwe yetu. Wewe na nani? Si mimi na mwenyewe, ara. Ai, mbona sikuelewi? Huyu si tatu wangu amefungiwa nyumba na Randall. Najaribu kuaccess password yake kifuli ndio angalau arudi kwa nyumba. Ngoja kwanza. Sweetheart ni madam ama ni turu? Ati turu. Tulimalizana naye kitambo wakati wa masiwa ya nyayo. Akiao. Yani lifespan ya relationship squeeze inatoshana na duration ya sukari kwa chewing gum. Ka relationship kanaanza tu hivi, baada ya wiki mbili kautamka meisha. Kwa nini ilifanyika? Unajua ukitafuta mtu, eh, unaangalia qualities za watoto bana. Eh? Turu na zile skaza konazo kwa uso, akikuzalia mtoto zatoka ni kama alipigwa mob justice kwa tumbo. Mm. Sasa ukaona unyemelea mdosi wake. Ati kumnyemelea mdosi. Huyo mama ndo ananitonga na mapenzi left, right and center. Wewe. Hey! Of course. The bright and beautiful boy from Kisi. Kwani uamini naweza nyima wanawake usingizi? Kwa nyima naye unaweza wanyima. Lakini si juu ya mapenzi. Shinda hapo. Tulieni tu. Nitawashtua sana hii mtaa. Sawa. Tangoja kushikiliwa. Beautiful boy from Kisi. Ala. Kwani ulijoin team ya acrobatics? Huyu acrobatics anachisanga timkani.
Mbona unakaa kama wale dancers wa mashujade? Ni pesa, uko na pesa lazima ufai swag mami. Naona hii biashara ya picha inaleta tu coins. Picha ni side hustle, eh? Sisi ni watu wa the money team, ulisa Mayweather. Sasa hasla mtani ya kiboli kuniliko. Mtani launi nikiendelea kuingiza box. Najua watu wengi sana wa makao wanaishi vizuri kuliko watu wa ofisi. He, isilomiwa tafadhali. Hala? Najua umesea kucheza makem kama za kuruka blada, kucheza handball, join boxing ni watu wakona senti kama sisi. Kwani? Ipesa unasema ulitoa wapi? You should know people mami. Sisi ndo shakers and movers wa imutaha. Unaonaje ni kuwa the next baba yao after Waititu na Calligraph Jones? Kai, my love, umetoa hizi pesa zote? Pesa zinatutafuta sisi, sisi si tunatafuta pesa. My sister. Kwani unachana na kazi ya vyombo ukaanza kazi kwa garage? Ile masaibu imenikumba hii Nairobi si tafadhali. Na naona mama kurudia wizi. Wizi tena? Na matapu mwanondo mnono mnono hiyo pesa yote umetoa wapi? Hizo ni savings mami. Na by the way umekuwa wapi? Na venye mlikuwa mnatuonyesha mapenzi hapa na michireti kidogo kidogo ukapotea. Ukajua ile mambo hiyo shetani amenionyesha. Amekufanyia nini? Michi, wamekolabo na mdosu wangu na kunirusha nje bwana. Michi na Makena? Si ndio? Kwanza huyo Makena ni mnyama nyenye amevaa braids kwa kichwa tu. Akina venye mlikuwa in love. Love gani? Kama mapenzi ilikuwa fake kama eyebrows za ule msichana mapendani kulipa kwa hoteli. Huo yetu ro. Mimi unaniona hivi? Sija kula vizuri siku tatu. Hiyo maneno siwezi kubali. Siwezi kubali kwa mredi mwenzangu anakaa njana niko hapa. Shika hiyo. Tafuta kitu ya kukula, alafu come to strategize when you turudi job by force. Asante sana mami, Mungu akubariki. Najua. Na kuna kauzito fulani. Hii noti inakosa. Awiti? Hii noti ni orange? Mimi sijui. Si pengine serikali ilipeana contract kwa kampuni ya Chinese? Hey, hapana, hebu hizi zingine. Awiti, hizi noti zote ni fake. Yaani tuseme umeamua kuingia kwa hii biashara. Ati fake? Hebu leta hapa. Turu, tiramisu. Hizi ukipatikana unazungwa ndani direct. Turu, tiramisu.